Mi nafikiria kwa sasa hivi unatakiwa kuwaza jambo moja tu. Jambo gani? Okay. Umri unaenda, Michael. Hauwezi kuwa na familia. Edina. Edina? Wa nini? Hebu achana na huyu binti. Wa nini? Mbona hapa kijijini kuna wasichana wazuri tu? Na wana tabia nzuri. Na kusihi. Achana kabisa na huyu binti. Kwani shangazi? Edina ameshakukosea kitu gani? Hajawahi kunikosea chochote. Ila sitaki tu uwe katika ile familia. Kwani? Michael, kwani tuko kwenye kipindi cha mahojiano? Sitaki maswali. We kijana, mbona uangalie unakoenda? Mbona nawe pia uangalie unakoenda? Kuwa mstaarabu basi. Unapokosea unatakiwa uombe samahani. Yaani wewe ni kuombe msamaha kama nani? Chonde chonde, unijui sikujui. Na sio kila unachoona kinang'aa ukadhani ni almasi. Vingine ni vyupa, ukivichezea unapasuka. Sasa nani kunipasua? Wewe huyo. Listen bitch. Mimi nadhani huu ni muda mzuri sana kama ningekuona maana. Ningekuona mliwaza saizi bwana wako nyumbani. Kuliko kupoteza muda kwa jambo lisilowezekana. Hauwezi kunifanya kitu chochote kile. Na usipokuwa makini nitakupasua pasua hata hiyo sura yako. Mara ya mwisho kukutana na binadamu kama wewe anampa vitisho Balkush. Hiyo ndio inakuwa mara yake ya mwisho kuishi kwa amani katika uso wa dunia hii. Sasa kwa hiyo utanifanyaje? Shawa. Marahaba. Vipi? Umempa chakula? Bado, nilikuwa nataka niende sokoni. Tulia basi na wewe. Nenda uchukue ubani mashtaka. Uchukue nambari. Na mvuje. Chenji ilobaki utanina vya kuwa. Sama. Upitie kwa mziki onzi ba. Kuna dawa zangu atakupa ndete.
Ndo maana ina pande mbili tena zisizofanana, inaweka tofauti. Kwanza kisho tamia kwa binamu yako Alice, nimekutafutia kazi mubashara, lakini chezaji nitahakisha unaajiriwa. Sawa. You think it's simple like that? Yes. It's just simple like that. Au kwandaka nisemeje? Mimi nitegemea kutoka kwako kusikia kwamba maybe Junior, I'm very sorry kwa muda mrefu nimekutelekeza. Kwa sasa nakuomba kaishi kwa ndugu yako paka pale nitakapokutafutia kazi kwenye kampuni yetu. Hicho ni hicho nitegemea kusikia na si vinginevyo. Junior, kama mtaka mama kuongea na wewe namna hiyo, hapa haipo. Not me, Vanessa Maro. What I said, unaamia kwa Alice. Na nitakutafutia kitu cha kufanya. Habari za kuomba msamaha, habari za kufanya nini. Mimi sijai kumomba msamaha mama yangu wala baba yangu mzazi. Kuomba msamaha wewe, niliye kuzaa Wima. Mimi. Rebecca Misovu Vanessa Maro. Listen. Labda mwombe Mungu akupe mama mwingine ambaye sio mimi Vanessa Maro. I hope you understand. Inaweza fichua hata siri na kuficha siri. Hey, yeah. Ina majina mengi. Shilingi, shilingi. Inaweza fichua hata siri na kuficha siri. Hey, yeah. Ina majina mengi. Shilingi, shilingi. Oh. Okay, sawa. Ila, uliniambia kwamba baba yangu anaitwa Alex. Hivi alikuwa anaitwa Alex? Hello. Nilisha kwambia na nitakwambia tena siku nyingine. Sitaki kusikia habari za baba yako. Alikwambia una baba wewe ni nani? Michael, wait. Mambo. Shpoa mzima ya? Mzima? Mbaka wani sawi. Nisamee tafadhali. Ni kweli nimekusahau. Ni kweli umenisahau, maana ni miaka mingi imepita. Mpaka unajua kusema nisamehe tafadhali. Mimi Kibena. Oh, Kibena. Hivi yule simai kwa anaongea na Kibena yule? Ndio yeye. Wanazungumza kitu gani hasa? Ya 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 ya. Nikumbuka mimi mtoto wa nikutafuta sana mzee. Ni watoto mpaka leo bado hamjaachana tu.
Sinajua tena sisi mapacha watatu. Kila sema sana tuongozane. Mambo ibo. Safi tu, mambo vipi tena? Sawa. Mambo gutai. Naomba jamani niache. Nashukuru kwa kukutana na ninyi leo hii tena. Tutakutana tena siku nyingine. Asante sana Kibena. Nawe nakutakia siku njema. Hivyo mbeko na matatizo gani lakini? Yani umekaa muda wote hapo umejiachia tu unaongea msichana una hata wasiwasi. Wasiwasi wa nini sasa? Unisema swali yake sasa. Hivi kuna maswali ya kutuliza sisi kweli yaye? Cha kuropoka. Hem, punguza basi kuropoka na wewe. Unafahamu wazi kabisa kwamba Michael hali yake haijawa nzuri. Kwani yule msichana ni nani? Ni binti yake na Ngokwe. Ngokwe? Yona Nia anamwambia nani kama ni wewe ishi hapo hapo. Usithubutu kabisa kulitaja ile neno kwa sauti. Ila kila mtu hapa kijijini anafahamu fika kuhusu nilichokuambia. Wewe haba sa mtu. Yakija kukukuta. Ndio utajua kwamba iko ni dunia mbara. Ni kweli, lakini pia sikiza nikwambie, niwaambie kitu kimoja. Hem, tuende kutafuta kazi ya kufanya. Kwa sababu mwisho siku hizi pereche, asingizii shilingi. Kila siku pereche kidogo kazi sana. Sawa. We mbwana, hivi ni tabia gani umeanza jamani? Eh? Kama uko unatafuta sababu ya kurudi humu ndani, usingetumia njia nyingine kuliko kuingia huku unanishtua. Nia yako nini? Unataka uniwe na hali hii ama? Sipendi hiyo tabia. Umesikia? Nini mna elimu gani? Elimu gani kivipi? Yani namaanisha mmeishia darasa la 7, form 4 ama 6. Yani umeshaanza kutokea Michael Nero kichwa lako sasa Michael. Hivi kweli Michael akutuliza maswali kama hayo kweli? Lakini isikuwa na maana mbaya, nilikuwa nahitaji kujua. Haya, sisi ni kidato Harika Mbwange. Unekomwa mmongo. Wewe kidato cha nini umefika lini wakati darasa la 7 lenyewe mtihani hujafanya? Acha uongo. Ile nafasi niliyokuwa naitafuta siku zote ndio hii hapa. Ndio yuko peke yake. Tumgonge tumpe kipigo cha mbwa mwitu. Wewe. Nafurahi kukutana na wewe Michael. Nilikuwa na mazungumzo naye. Acha kujipendekeza kwa wanaume wewe. Unataka kuongea naye nini? Listen. Tunaweza tukuzungumza hapa hapa. Hamna shida. Kama hautojali. Naomba tuzungumze private. Hapana.
tumekataa. Ongea naye hapa hapa, unaweza kumwambia. Wewe wakati mwingine unaacha kelele bwana. Hebu njoo. Njoo. Ndio unanivutaje mimi bwana wewe? Bwana wewe achana nao. Wewe unajua unazungumza nini? Hongera. Hongera nini? Kwanza kwa kushinda vita ya Edina. Lakini pili kwa kuwa hai mpaka leo hii. Kwa hiyo nataka kuniambia wewe ndio uliotuma wale vijana kwa ajili ya kunivamia mimi? Inaweza fichua hata siri na kuficha siri. Hey yeah, ina majina mengi. Shilingi, shilingi. Inaweza fichua hata siri na kuficha siri. Hey yeah, ina majina mengi. Shilingi, shilingi. Yes. Lakini haikuwa pasa. Lengo langu mimi ilikuwa ni kukuweka mbali zaidi na lakini bahati mbaya ndio nikakusomezea karibu. Na ndio maana listen Nicholas. Edina sio kuku tushindane kumkamata. Edina ni mwanadamu na maamuzi ya kwake. Na ndio maana moyo wake umemchagua mimi. Kwa hiyo haina haja kunipa hongera. Ninapokupa hongera haimaanishi kwamba umeshinda. Na wala nimenyosha. Kwanza nikuombe samahani kama alikuwa nakukera. Haikuwa nia yangu. Lakini pia nasikitika kukuambia kwamba nimeamua ku cancel ndoa yetu. Kwa sababu kama moyo wako uko kwa Michael, haina haja mimi kujilazimisha kwako. Haina haja ya kusema lolote kwa sababu najua moyo wako unatamani kitu gani. Na nikutakia kila la heri katika hilo. Karibu. Asante. Shalom. Marahaba, za nyumbani? Salama, salama. Vipi wazee, wajambo? Hawajambo. Karibu. Mzee yupo? Mzee yupo. Thank you. Ngoja nikakuitie.
Niruhusu apite. Mruhusu tu apite. Karibu sana. Asante. Unaweza kuendelea na shughuli zako. Sasa hivi naona mimi kwenye ofisi nzuri zaidi. Nashukuru. Nashukuru sana. Nashukuru pia kwa kuitikia wito wangu. Kuna kazi inakuhitaji sana. Kazi gani? Mwanangu David alitekwa. Kwa hiyo nataji kujua ni nani aliyemteka na kwa sababu gani alifanya hivyo. Sasa, kama merudi kwa salama, kuna jeni kushirika na aliyemteka. Achana nao. Siwezi. Sababu huyu mtu alifanya hivyo, anaweza akaamua muda na wakati wote ule akarudia kufanya kitu alichokifanya. Endapo tu hatothibitiwa. Sawa. Naomba nipatie muda. Na kuomba usaidie. Nitakupa kiasi chochote cha pesa. Nitamuda nitakujibu. Sawa. So, marhaba Nicholas. Vipi wazee wenzangu huko nyumbani kwa jambo? We, yani umepita hapa ukuona kama kuna watu wamekaa, si ndio? Unapita kama unakwenda chooni. Na tamaduni zetu sisi hata ukiingia chooni unakohoa kwanza. Haya sasa toka nje urudi usalimie watu. Nimesema toka nje. Haya ndo malezi yako haya. Anapita na utafikiri ameona kuna mawe yamekaa. Shikamoo. Na wewe shika yako. Shikamoo. Toka. Hivi, kwa nini usimwambie mwanamke kwenu ni mambo safi? Uone kama angekurahisishia wewe kumpata kwa urahisi. Kuliko hivi unavyoenda mikono mitupu. Wewe mwambie tu bwana mimi kwetu ni mambo safi, si tuko hivi na hivi na hivi na hivi. Unamuelezea japo ni kwa limeshaisha sasa hivi. Au unasemaje Kizigo? Ya kwa hiyo yani kama mimi ningekuwa ndo junior, singepoteza muda. Ungemwambia tu kama kwetu si mambo safi. Angejiringesha mwenyewe. Unabaki kujisumbua sumbuana mkimezangizana barabarani. Si ndio hapo wa. Sikii, naomba nisikizeni mimi. Mapenzi ya kweli yaangalia shilingi wala mali. Yanaangalia moyo. Sawa, sisi hatujakataa usio bwana. Sisi hatujakataa kwa mapenzi ayaangalia shilingi. Ila ndugu yangu, sawa, pesa sio mapenzi. Ila mapenzi bila pesa unaishia kwenye hamna. Ndugu yangu, kina cha moyo mwanamke ni mfuko wa mwanaume. Kama bado unaishi maisha hayo, toka huko, hayo ni maisha ya kufikirika. Wanawake sasa hivi wanaangalia mpunga, si chochote kile. Wewe unaenda kwa mtupu unampata mwanamke kila siku na kusumbua, maka kuseka kutukana, maka kufanya hivi, kufanya hivi, sijui, umeelewa eh? Lakini kama ungekuwa na pesa mfukoni,
yani kama kumchinja nani tu. Ngamia analala mwenyewe chini. Abdul. Mimi nataka nikuaminishe kwamba iko ambacho mnachofikiria sicho. Wewe mwanamke nampata bila hata haya maneno ambayo mnaniambia. Bila hata shilingi wala mali. Ah. Aje kuingia ndani ya dunia. Pesa ndio kila kitu. Wewe siku akipita hapa tena mfuate mwambie bwana mimi kwa tusikiliza mimi bwana mimi sio chuo mbaya kama unavyoona na hivi na magisi maglisi ama oil sio mali kila siku usinione hivi mimi kwa mambo safi afu uone kama atachukua raundi nyie bado mnaishi kwenye ndoto kizidi kuendelea kuasikiliza hapo afu sitafanya chochote cha maendeleo hamna hata story cha ya maana ambayo mnapiga zaidi yana kwenye mambo. Kwa nini sasa unafanya hivyo? Ah, nimetafakari kwa kina. Nikagundua kwamba siwezi kumfanya Dina nipende. Naweza nikalazimisha kukaoana lakini hatuishi kwa amani. Kwa kweli mimi sina la kusema. Ila na kuahidi kitu kimoja. Iwapo utampa Edna nafasi ya kutafakari ya alichokifanya, basi atajirudisha kwako taratibu yeye mwenyewe bila kusukumwa na mtu. Unajua ni wanawake hawa huwa wanachelewa kubaini yupi sahihi, yupi sio sahihi. Ni sawa sawa na mwanamke ukimwambia nipikie wali, anachukua muda mwingi sana kubagua. Hizi chuya huu ndio mchele. Tatizo liko hapo tu baba. Labda ni kweli. Lakini mimi siko tayari kumsubiri na wala kumlazimisha hali ya kuwe najulikana kabisa msimamo wake uko wapi. Sasa Nicholas mwanangu, vipi kuhusu mahari? Ah, kuhusu mahari hilo ndo shaka kabisa. Kwa sababu sitotaka mahari irudishwe na hata baba na mama wamesema haina haja ya kurudishwa. Kwa hiyo kuwa na amani. Na mimi ni waache. Ila Nicholas mwanangu, tambua hapa ni nyumbani. Muda wowote ukijisikia kuja hapa, basi milango iko wazi. Eh, hapa ni nyumbani kwako mwanangu. Nashukuru. Au vipi mama yetu? Asante. Haya, wasalimi wazee wenzangu basi. Umefurahi, eh? Sasa mimi nifurahi nini hapo? Shida kubwa sana. Ndio maana nakwambia leo kama una milioni 8 naomba uniazime. Kevin, my brother Kevin. Hivi serious kabisa unafikiri utapata mtu akwazi na milioni 8 kipindi kama hichi? Nisipata hiyo hela. Naweza nikampoteza mke wangu. Na mimi siko tayari kumpoteza mke wangu. Najua kwamba mpiyo kwako unaweza kunisaidia hiyo hela. Kama unayo au kama mtu anayo nayo anaweza katuazima, tafadhali niazimie mimi nipate hiyo hela ili nikamtibie mke wangu. Mke wangu anaumwa sana, yuko hoi sana hospitali. Bila kupatikana hiyo hela anaweza kupoteza wale wake. Kikweli nimependa sana ujasiri wako. Kwamba utafanya lolote liko kwa maisha mkeo, si ndio? Ndio. Huu ndio muda mwafaka wa kufanya ile jambo letu. Unielewa? Huu ndio muda mwafaka wa kufanya ile jambo letu. Wewe una shida milioni 8. Pale kwa mama
Mama David kuna zaidi ya milioni 200. Sawa basi. Kazi ifanyike kwa haraka basi. Kevin, umekubali? Niko tayari. Sawa. Kilichobaki sasa wewe nenda kajiandae. Baadaye tutakutana kikao cha usiku kwa ajili ya kufanya final planning. Lakini hakuna mtu yote ambaye anaweza akaumizwa. Nikutoe shaka katika hilo. Yaani usio na wasiwasi kabisa, vijana wangu wana uweledi na kila kitu kitaenda sawa. Ukiona mtu kaumia, ujue huyo ametaka kuumia. Lakini hatuwezi kumuumiza mtu bila sababu ya msingi. Mimi nafikiri huo ndio mwanzo wa kufanya dili nyingi zaidi. Au bi Wewe mbona umechelewa? Nimekutana na marafiki zangu tukawa tunazungumza mali matatu. Kibena, hauna rafiki yoyote hapa kijijini. Sawa? Sawa baba, nimekuelewa. Naomba uweke akilini. Nenda kaandae chakula. Mimi jioni nitatoka. Sawa baba, kitakuwa tayari muda si mrefu. Eh. Yaani Michael tunatembea hata hujatuambia kwamba leo kumbe ulikuwa na miadi kukutana na Eden. Hapana. Habari yako Elina? Safi. Mambo. Poa. Sasa Michael. Yeah. Wacha sisi tutangulie kwa sababu tunawahi kwa mzee Nondo pale. Unajua tena kuna kibarua cha kubeba matofali. Ila jitahidi usichelewe. Sawa? Ah, chaka kawivu na wewe. Michael. Achana naye huyu. Weka naye unavyotaka. Jimwambafai, jiachie, jitanue na Edina. Hakuna kukusumbua. Lakini usisahau kumwambia kwamba siku zote chakula kileti kazi, ila kazi inaleta chakula. Oya mtu wangu baadaye bwana. Edina bye. Aya bye. Nimemiss sana uwepo wako nyumbani. Uje nitolee mahali. Yaani moja kwa moja. Kama babako angeruhusu, basi mimi ningefanya hivyo. Au tutoroke twende mbali na hapa. Na Edina, hivi jambo la kutoroka wanalichukulia jambo jepesi sana, si ndio? Sasa kama unanipenda uzito unatoka wapi? Listen Edina, usitamani kabisa kuishi mbali na familia yako kwa sababu yoyote ile. Kwanza umejaliwa kulelewa katika familia ya baba na mama. Mshukuru Mungu kwa hilo. Halafu mimi nakuomba usithubutu kabisa kuiumiza familia yako. Kwa hiyo unahisi kama nakuchekesha hivi? Hapana, unichekeshi.
yani siku hizi zimebadilika sana. Sasa hivi nazungumza kama mtu mwenye elimu.